and destroy you like Israel. But if they have not destroyed your altar, don't be sad. Usilie machozi. Mimi nimekuja hapa kama Ezekiel, lakini najua kuna watu wameshikwa mateka. Sisi hatukuzaliwa hivi. I tell you the truth, I'm a simple man, very simple and weak, very weak. I don't know how to talk. Lakini nikikutana na mfano wa falme na unipe microphone, I know how to talk. Natamani niambukize mtu madibao niliyopewa na Yesu. Nothing will stop you. Nothing can stop you. Are you happy, my love? Are you happy? Let's shout fire back off you, please. Pastor Ezekiel, can I greet you? I always see you on TV. Hata mimi natamani niwaone. Nawaambia ukweli, kama nimepanda gari, ndege iliniacha, nikaendesha gari kutoka Mombasa, nikafika Mtito wa Ndei, watu wakazingira gari langu, nikajificha angalau nisishuke, nikafika Nairobi, na wewe umekuja, wewe umekuja kunichungulia, kunipima akili, kwa nini nitakuambukiza hii matibabu for free. Unajua kwa nini napenda hii nchi? Unajua kwa nini napenda hii nchi? Siku moja niliingia gerezani. Sema gereza. Sema gereza hata kama utaki. Kuna mtu bado ananipenda lakini? Kuna mtu ananipenda? Kuna mtu ananienza? Nakukua na mahali pa kulala. Alafu yule askari akaniangalia nikiwa nimelala kwa hapo tu juu ya kitu kingine, nimeketi hapo saa nane. Ananiambia pasta, hapana, utaamka asubuhi ukiwa umechoka na wewe mwenyewe uko na kijiti kimoja hivi. Chukua hii uende ulalie. Akanitandikia nikalala. Alafu akachukua jaketi yake akaniambia, wacha nikae kwa baridi, wewe weka hii jaketi kwa kichwa. Nikalalia, nikaota ndoto ya Kenya. Madibao yako iko hai. Iko hai Kenya. Sasa huwa nikiona hii bendera naipenda for free. Nilikosa mattress ikanisaidia. Amen. Amen. Hallelujah. Now listen to me. Ananipigianga simu ananiambia, pasa, unanikumbuka? Na kama namwambia nakukumbuka, ananiambia tutakutana tu. Namwambia afande, tutakutana tu. Anyway, wengine wawili wameingia ndani ya sema, wakanipata, wakaniambia, hii pasta, umelalia jaketi ya afande.
nikamwambia afande ako nje, afande ndiye ameniambia nichukue jaketi ya afande niweke kwenye kichwa cha afande cha Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Mungu wetu hapa Kenya, mapenzi yako yatimie. Mungu wetu hapa Kenya, mapenzi yako yatimie. Mungu wetu hapa Kenya, mapenzi yako yatimie. Nyesha mvua ya makofi kwa Yesu Kristo. Nisamehe, mimi nilizaliwa mwimbaji. Hii ya kuhubiri niliambukizwa na babangu. Mtambue Yesu, makofi mazuri. Now listen to me. Ikiwa madhabahu yako iko hai, hata kama umelala kama Lazaro, utaamka tu. Utaelewa? But when your altar is weak, you are completely weak. Ikiwa madhabahu iko hai, hata kama ufungwe kama Saulo ama Paulo na Sila, gereza itatengishwa tu, wewe utatoka tu. Ikiwa madhabahu iko hai, tengisha mtu muulize, unashiriki wapi? Unashiriki wapi? Mtolelewa vizuri. Nilikuwa na kufanyia introduction, naanza kuhubiri. I will ambukiza you. Hata ukiwa kule, wewe unafikiria wamekuja na bendera ya Israeli Tanzania. Mimi nilifanyika ni kuambukiza tu. Welcome, welcome. I will ambukiza you. Mimi Kiswahili nimefundisha huko na Kizungu nimefundisha huko. Amen. Amen. Listen to me. Madhabahu yako ikiwa haina nguvu, hata useme Yesu ni Bwana, watakuweza tu. Hata uwe mrembo kiwango gani, madhabahu yako ikiwa wiki, watakuweza tu. Hiyo ndio maana we have several people we are born again but not married. Too beautiful but no marriage. Angalia yule aliye karibu na wewe, kama ana sura nzuri, muulize, nionyeshe pete na uniambie kama ni ya bwana au kama ni ya mwife. Ukiona amekasirika, muulize, huu urembo wote unafundisha mimi kama bado unanipenda? Kanisa linaweza kuwa nzuri but the altar is weak. Wacha nikuonyeshe madhabahu yenye nguvu. Madhabahu yenye nguvu ikianza kazi, wale wasioipenda wataikasirikia. Madhabahu iliyo hai ikianza kazi, wachungaji wengine watasema ni ya devilish. Naomba madhabahu yako ipate uhai. Angalia Mungu na jicho moja, muulize, unashiriki wapi wewe? Unajua sisi tunakaa Mombasa, na Mombasa kuna majini na kuna wachawi. Mahali tumeweka kanisa,
mwingine niona ameandika gazeti mimi unaishi kona ekari nyingi ni kweli si uongo hata hapa Nairobi tumenunua ekari kadhaa unaweka new life hapa Nairobi nisalimie kwa sikio yangu.